Huyu anaitwa MC Kicheko, karibu sana. Ngoja kwanza kidogo kidogo nakujua. Bwana huyu ni MC wa Mea. Mizuka yake umeiona? Huyu ni ni MC wa Mea wa jiji la Dar es Salaam, Omari kumbi la moto bwana. Kwanza nataka kufahamu mambo yanaendaje huko mtaani. Na mambo yanasemaje, hali ya hewa huko Vingunguti ikoje? Maana nafahamu kabisa tulikuwa tuna jambo letu. Karibu sana. Kwanza kwamba nimshukuru Mungu. Cha pili jambo ni kubwa. Yeah. Ujangu Vingunguti ipo salama. Kabisa. Ipo salama na watu wanakula nyama kule. Mkongo kabisa, yani mkongo yupo pale katulia. Yeah. Na Vingunguti bwana iko salama kwa mheshimiwa Masadi Kumbi la Moto. Ndio. Kwamba tunajivunia. Tunajivunia. Uko na jembe. Mwamba mmoja, baharia. Tunajivunia sana kwa. Wewe unaita baharia. Baharia. Yeah. Bwana tunajivunia sana kwa sababu haipigana Vingunguti yetu. Ndio. Na kama mara mwisho kuja kaji wewe nakumbuka miezi iliyoisha. Sasa hivi ukija utapotea. Unapotea kabisa. Kabisa utapotea. Unataka kuniambia mwendo kasi hadi kule kwenye nyama kule. Kule sio mwendo kasi kwanza barabara ya lami. Yeah. Tayari baba mchongo huko. Ndio. Barabara ya lami. Yeah. Ukishuka tu pale pap. Baba lami mpaka wewe mwenyewe unafika. Bwana Dar es Salaam nzima. Kuanzia saa 10 usiku Dar es Salaam nzima kuanzia saa 10 usiku gari zinakimbilia Vingunguti. Kuna huduma nyingi sana. Kule tunapata nyama kule, si ndio? Na magari mengi sana yanayotoka mikoani yanakuwa pande zile kwa ajili ya kuendelea na safari zao. Sawa, karibu sana kwenye kibati cha Uruguay, na uko na mama kwangu mimi ni mgeni, na kwa watazamaji wetu wa kibati cha Uruguay ni mgeni, basi unaweza ukampa akajitambulisha, maana nimesikia na yeye ni MC. Sogea kwa huku mama, mkabidhi mike Kicheko. Karibu MC Bonge. Mkabidhi mike MC mkubwa kabisa. MC Bonge. MC Bonge. MC Bonge. Kwa nini MC Bonge? Kwa sababu ya babo yangu ni mabonge mabonge. Makubwa makubwa. Mambo yangu ni makubwa. Basi sawa, sisi ma MC ama ma host huaga tuna tunajitambulisha. Mimi naitwa Kaji Mpemba, Mpemba akileo mbongo mzungu wa Dubai. Karibu sana. Asante. Yeah. Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa kwa majina yangu kabili, naitwa Tatu Wale Nipomera. Jina la kazi ni MC Bonge, mama ya Kiafrika. Yeah. Mtanzania halisi. Wow. Yeah. Ndio mimi. Bwana tuko na MC Bonge, mama ya Kiafrika, Mtanzania halisi. Na yeye anapatikana wapi hapo? Anapatikana Vingunguti. Na yeye ni mkazi wa Vingunguti kabisa. Mkazi wa Vingunguti kwa Mheshimiwa Omari Saidi Kumbi la Moto. Na wewe kwa Mheshimiwa Omari Saidi Kumbi la Moto unakuwa kama MC wake vile. MC wa shughuli zote. Wewe MC wa shughuli zote. Kicheko. Bwana, bwana mwizi, yeye sio MC. Huyu ni DJ. Huyu ni mtu wa kwenye mashine. Amelewa. Bwana kumbe huyu ni DJ. Huyu ni DJ. Yeah, kwa hiyo wewe ndio mwenye shughuli zako. Kwenye mashine mimi nikishika mic. Yeah. Utatuelewa. Sawa, tulikuwa tuna jambo letu nadhani wiki vipi jambo linaendaje? Jambo limekwenda vizuri, jambo la uzinduzi wa Kumbi la Moto Cup. Yeah. Kimeshazinduliwa. Mhm. Na baada kuanzia Jumatatu mechi zitaanza. Yeah. Tunamshukuru Mheshimiwa Omari Saidi Kumbi la Moto. Okay. Ani mbali na kusimamia utekelezaji wa ilani Chama cha Mapinduzi. Yeah. Akishirikiana na Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio. Lakini yule bwana yule bwana mtu wa burudani. Ndio. Mzalamu halisi. Yeah, mzalamu. Vingunguti tumezoea kupata burudani. Sawa. Kwa hiyo na sasa hivi tumeingia kwenye hiyo Kumbi la Moto Cup. Kuna timu zipatazo 22. Na yeah, ndio hicho nataka uchanganue kidogo. Timu ambazo zote zinatokea hapa hapo Vingunguti. Yes, ndani ya kata hii. Bwana Vingunguti kuna raha sana na yani moja kwa moja tusichelewe. Tayari zishajulikana zawadi ambazo nono. Na mambo ni mazuri na Mheshimiwa mbunge wetu alikuwepo siku ya uzinduzi. Okay. Yeye amesha yeye kama yeye. Ndio. Ameahidi zawadi. Mshindi wa kwanza atampa milioni moja. Mama we, milioni moja hiyo. Mshindi wa pili atapata 500,000. 500,000. Mshindi wa tatu atapata 300,000. Okay. Huyo ni Bona Kamoti. Na kitu kizuri ambacho mimi nimekiona kupitia Channel 10 Plus hapa, tayari kila timu ngapi umesema? 22. Na kila timu wamepewa jezi. Wamepata jezi. Full kabisa kila kitu. Atinaka show mbovu. Sawa, na hizi mechi zitakuwa zinachezwa kwenye uwanja mmoja ama uwanja tofauti? Uwanja wa kwetu wenyewe. Tuna uwanja unaitwa Msikate Tamaa. Yeah. Huko karibu na shule pembezoni mashule ya Vingunguti. Ndio. Pembezoni mwa zahanati yetu ya Kwamlamwa. Na nadhani ni sehemu maarufu sana. Kwa hiyo yani, in short ni kwamba kuanzia Jumatatu mambo yatakuwa ni moto, mambo ni burudani tu. Mambo ya tunaangalia mechi za ligi. Yeah. Afu baadaye tunaingia Kumbi la Moto. Okay, sawa. Kuanzia Jumatatu. Yes. Mechi zinaanza za kombe hilo ambalo zinachezwa muda gani? Jioni. Jioni. Saa 10. Yeah. Bwana kuanzia saa 10 tunakutana katika viwanja hivyo ambavyo madam atavirudia tena hapa. Ni viwanja vya Msikate Tamaa. Bure kabisa. Yani,
bure lakini utafutia tu wafanye dabitu weke kingine. Eh huko kupunguza maana cha bure nacho bwana watu watajia mpaka pa kukaa patakuwa hakuna. Cha bure siku zote wa bongo ukiwapa cha. Lakini nataka niwaambie watazamaji, mtazamaji baada ya kutambulisha mambo ya kombi la moto cup. Yeah. Mimi pia ni balozi wa mazingira. Okay. Usafi wa mazingira. Kwa mfano leo tulikuwa na maadhimisho ya siku ya usafi duniani. Okay. Kwa hiyo tulikuwa pale Vinguti kuanzia flyover ya Vinguti. Okay. Kuelekea machinjio ya kisasa. Okay. Kwa hiyo tumefanya usafi tukiwa tumeambatana na makampuni mbalimbali walikuwa Kajenjere, Sateki, Suma JKT. Lakini mimi vile vile ni msemaji wa jogging, mimi ni wana mazoezi. Okay. Na miaka 48 hapa lakini bado ni mbichi kwa mazoezi. Okay. Ngoma inadai. Bwana wewe una miaka 48 kama kaji. Kwa hiyo nafanya mazoezi. Kwa hiyo tumefanya usafi tukiwa tumeambatana na balozi wa kutoka kwenye ofisi ya rais. Okay. Mazingira. Mm. Kaka yangu Grit. Okay. Tupo naye leo. Ndio. Tumefanya naye usafi. Mm. Tunamshukuru Mungu. Kichiko anafanya mazoezi. Afanye roti. Kwa hiyo pamoja na balozi wa mazingira naendelea labda niwakumbushe na nichukue nafasi hii kuasisitiza sana Watanzania. Kwa hiyo tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuanzishia na kupigania sana matumizi ya nishati safi. Man. Matumizi ya nishati safi nimeshafanya research. Okay. Na nimeweza kuzunguka kwa baadhi ya kina mama lishe hasa pale Machinga Complex. Okay. Wakati wa siku ya mazingira. Unajua kuna siku ya usafi. Ndiyo. Na siku ya mazingira. Okay. Siku ya mazingira ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 5. Okay. Tarehe 5 mwezi wa 6. Lakini leo tarehe 29 ni dunia nzima tunafanya usafi. Okay. Sasa nini faida ya nishati safi? Mm. Kwanza kuepusha magonjwa. Ndio. Matumizi ya kuni na mkazi na moshi. Okay. Ule moshi unaendea lazima mama anayepika chakula muda mrefu kwa kutumia mkuni au babalishe anakula moshi. Atakula ule moshi atasababisha TB na magonjwa mengine. Ndio. Mpaka kansa. Okay. Sababisha na ile moshi. Lakini nishati safi haina athari kwa mwanadamu. Ndio. Kwanza. Yeah. Na pili nishati safi inasaidia sasa kwa kina mama lishe kupata faida zaidi. Okay. Tuliwahoji wa mama lishe wa Machinga Complex. Ndiyo. Anatumia mkaa wa shilingi 6,000 kwa siku. Piga hesabu asasini. Yeah, ni hela nyingi sana. Hela nyingi sana. Ndiyo. Lakini akinunua lile jiko la mtungi wa 40 ngapi? 40. Baadaye unajaza tu kwa 28. Kwa 28. Ah no, ule wa 100,000 ambao unajaza kwa shilingi 65,000. Okay. Unatumia mwezi mzima. Yaani unakuwa umepunguza karibia 100,000 nzima. Okay. Kwa hiyo niwasisitize tu wananchi kwamba tujitahidi kutumia, tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutumia nishati safi. Basi safi sana. Huyo ndio MC Bonge anatiririka kama hivyo, mtu na kazi yake. Na vile vile swali langu lingine kuhusiana na michezo yetu hiyo ni kwamba kutakuwa kuna michezo gani mingine ama kutakuwa kuna burudani gani nyingine siku za mechi? Bwana, sisi Vinguti watu wa burudani. Baada ya kumaliza kombe la Moto Cup. Yeah. Aisee, mheshimiwa amepanga kitu kingine. Kwanza tumshukuru mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna soko la kisasa linajengwa pale. Sasa siku ya uzinduzi tutakapo msondongoma tutawaita nyinyi. Channel 10 hapa. Yeah. Basi ndiye kibati cha Uruguay. Yeah. Tutakuwa na uzinduzi wa soko. Okay. Sio muda mrefu. Sawa. Kwa hiyo ni burudani na kila mwisho wa mwezi kutakuwa kuna mbuzi fiesta. Eh bwana, tuko na jembe Vingunguti tunakula bata na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Na ukitaka kuamini kama anavyosema MC Kicheko, ingia sasa hivi Vingunguti uone mambo yanaenda. DJ bwana, mpe kidogo DJ Kicheko. Sawa. Eh bwana, ni hatari hatari bwana. Ndugu yangu Kajumpemba. Okay. Bwana, sasa hivi Vinguti kwa tulikuwa tuna furaha kubwa sana. Sababu kwamba mpango wa wazee wenzetu wale mambo ya mipira sasa hivi imetala dadi. Yaani sasa hivi mambo ya burudani zile mambo ya soka imetala dadi ni Vinguti. Ndio. Yaani katika mkoa usio bwana wa Dar es Salaam, wilaya ni moja tu ya Ilala na kata ni ya Vingunguti. Hadi Kinondoni mpataki. Kwetu jamani ni Vingunguti bwana. Kaji wewe unaka ushuani. Njoo kwetu sasa uswahilini. Mwenzako kidevu akosi. Ila wewe utake kuja. Mimi nitakuja kwa sababu mimi nikija burudani yangu siku hiyo atakufa afe. Ah, na mimi nataka wewe nataka Kaji uje pale Vingunguti sasa kwamba yani kwamba tunaanzia pale ni sokoni kwa Simba. La mheshimiwa mkuu wa wilaya. Edward Mpogoro. Najua. Hapa MC Bonge ana jina lake, amutaga hebu mwite wanavutaga wewe. Anaitwa Handsome Boy.
Bwana safi sana sio, najua Ilala ni kubwa, kuna akina Sadi Kiuji tunamuita ndani ya Ilala. Alafu ngoja nikwambie, nafikiri watu hawaelewi maana ngoja kwanza maana ya Ilala. Ikulu iko Ilala. Bandari iko Ilala. Ilala tu. Soko la kimataifa Kariakoo liko Ilala. Uwanja wa ndege Terminal 1, 2 na 3 Ilala. Sawa sawa, ujumbe wetu mkubwa kabisa ambao tumekusudia kuwafikishia leo wa Tanzania ni upi, ama wana Vingunguti wana Dar es Salaam rasmi? Sasa nakupa mike hapo MC. Mimi binafsi yangu naomba tubadilike. Tuelekee kwenye matumizi safi ya nishati safi. Tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kubwa lingine ni kutunza amani tulionayo. Ndio. Ni amani ambayo na uhuru ambao mboga nazungumza mara nyingi katika kazi zangu za MC, hasa mikutano ya kiserikali na chama. Nazungumza kwamba amani natakiwa itunzwe. Yeah. Amani iliyotafutwa miaka takriban 63 iliyopita itunzwe. Ilitafutwa bila mitutu ya bunduki. Sawa. Ilitafutwa bila mabomu. Hapo hapo sasa. Yes. Amani itunzwe na usafi vile vile ni vizuri sana. Yes. Sasa hapo wewe hapo unaweza kuambia Watanzania wanakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kwenda kuangalia zaidi kazi zako na kuangalia burudani zako, na vile vile unaweza ukaatajia namba za simu ili wanahitaji kuongea na wewe kwa ajili ya ushauri zaidi, ama kukaribisha lunch nyumbani huko, ama kupa kazi MC Bonge. Bwana, mimi napatikana Vingunguti au Ilala, ukitaka kunipata naitwa MC Bonge kwenye Facebook, kwenye Instagram Princess Bonge. Yeah, Instagram Princess Bonge. Lakini namba zangu za simu ni 0769. Yeah. 93 19 95. Watajie tena. 0769 93 19 95. Sawa sawa, mpe MC Kicheko. DJ Kicheko. Eh bwana, hatari hatari wana. Waambie wanakupataje DJ Kicheko. Eh bwana, bwana unyama ni shazi, mimi ni mwingi sana wa Tanzania. Dudu. Eh bwana, official hapo si bwana mckicheko.com wise. DJ za bwana si bwana, niko na bonge. Mimi nakaa ndio kwenye mashine. Yeah. Yaani ndio utu ndio utu. Ukiwa na bonge lakini. Niko na bonge pale. Wanakupataje sasa? Mimi nakaa kwenye mashine bwana, sugua mambo yangu. Yeah. Lakini ukiingia pale Facebook ni kama kawaida mckicheko.com. Yeah. Ukiingia Twitter. Yeah. mckicheko.com. Yeah. Ukiingia Viber mckicheko.com. Yaani tuseme kote kote basi. Yaani kote, yani ukiandika tu pale madada yangu mambo ya YouTube pale nini. Nyuma na kwa shazi kabisa. Wanampigiaje sasa simu? Bwana Marembo, siko single bwana. Siko single. Ewe watajie na mzee. Ewe ni hatari jue. Wajua leo ukaji bwana. Watajie tena. Amechangamka sana. Eh, watajie. Sasa bwana tumedabu kiki. Eh, dabu kiki. Waambie namba zako bwana. Namba zangu ya kuzipata. Hii sana. Bwana basi, bwana ruhusa tutakupiga muda wote. Yeah. Namba zangu ni 0719 98 39 30. Bwana namba yapo ndio iko WhatsApp. Yeah. Na namba ya pili. Yeah. 0693 12 66 80. Bwana wewe piga, ukitaka muziki vile vile bwana kaji. Ukitaka sound kila kitu. Sound iko safi wanangu. Basi mimi njo. Ah sawa. Sound iko safi. Mimi najua niko na MC hapa. Hawa mpaka asubuhi wanatangaza. Eh bwana safi sana. Shukrani ziende kwao. Na mimi nawapenda sana, na kama nawapenda sana nitakuja mara